Leo mtazamaji tunaangazia kilimo bora cha tufaa, yani apple. Tufaa ni tunda moja maarufu duniani ambalo hupendwa kuliwa na watu wa jamii zote. Hii inatokana na utamu wake pamoja na faida za kiafya zinazopatikana kwa kula tunda hili. Matunda haya hustawi zaidi kwenye nyanda za juu ambako joto sio kali. Udongo ni wenye rutuba ya kutosha na usiotuamisha maji. Upanzi. Unaweza kupanda kwa kutumia mbegu au kwa kununua miche bora kutoka kwenye taasisi za kilimo. Kama utachukua za kwenye tunda, basi zikaushe kwenye jua kwanza mpaka zikauke. Chukua karatasi laini, yani napkins au tissues, na uloweshe maji kiasi kidogo. Kisha ziweke kwenye jokofu kwa kiasi cha wiki 3 hadi 4, na zitaanza kuota au kumea. Kuziweka kwenye fridge husaidia kuua vijidudu vya magonjwa ambavyo huenda vilikuwepo kwenye tunda au mbegu. Chukua mbegu yako na uipande kwenye mifuko au chombo kama ndoo. Usipande kwenye vifuko vidogo, maana mmea huu hukua mkubwa kiasi na wenye mizizi mikubwa kabla ya kupandwa. Mmea wako ukifikia ukubwa wa futi 1 hadi 2, hiki ni kipindi kizuri kuhamishia shambani. Umbali wa shimo hadi shimo ni kiasi cha futi 15 mpaka 18. Hakikisha unapanda miche yako wakati wa mvua za kwanza. Mashimo yawe na kina cha futi 2 na upana wa futi 3. Weka kiasi cha debe 1 la samadi na changanya vizuri na udongo. Kumbuka kuacha kisahani kwa ajili ya kukusanya maji ya mvua au unapomwagilia, na utandaze majani au nyasi kiasi cha futi 3 kuzunguka mti wako. Hakikisha wanyama kama mbuzi na ng'ombe hawaingii shambani na kula miti yako. Baada ya mwaka hutakuwa tena na haja ya kumwagilia miti yako, kwani itaweza kukua yenyewe kwa kutegemea mvua. Wadudu na magonjwa. Wadudu wanaoshambulia zaidi tufaa ni vidukari, yani moth, na pia ugonjwa wa madoa meusi, yani black spot, ndio unaoshambulia zaidi. Ili kupambana na ugonjwa na wadudu hawa, hakikisha unatumia cute leaf chenye pareto, yani pyrethrum, ndani yake. Kuvuna. Uvunaji ni baada ya miaka 3, lakini miche ya kuunga huanza kuzaa mapema hata ndani ya mwaka. Ila unashauriwa kutoruhusu matunda mengi kwenye miti midogo ili kuzuia matawi kuvunjika, kwa hiyo punguza matunda kabla hayajawa makubwa na kubakisha machache. Ni hayo tu kwa sasa, hadi Jumatano ijayo. Haya ni makala ya kilimo na mipapechwa Nyambura.